GIKUYU TV, Morori wa Mugikuyu. In today's church, especially in African society, you know, like the pastor is idolized. Like people are worshiping their pastor so much, like he's a saint. What would you say about it? I would condemn with the highest terms possible. Yes. Honor, which is respect, am I shima, is not worship. Honor is not worship. Yes. Honor the man of God. In fact, Matthew says for 1 Timothy, to them that labor in preaching and teaching, give them double honor. Honor is for men. Worship is for God. Kwa hivyo mchungaji yeyote ambaye ameinuliwa zaidi ya Mungu is a cult and is leading people to hell. And I'm saying that as a pastor. Wow. Kwa sababu Mungu akituumba, we are created to worship. Yes. God, not man. Kwa hivyo mchungaji hata Mungu amtumie kiwango gani, hafai kuinamiwa na mwanadamu. No. Hafai kuabudiwa na mwanadamu. It hurts me so bad. That African churches kwamba tuna idolize wachungaji. Tumefanya wachungaji na kama ni Mungu. Yes. Mchungaji hata akwambia wachana mke wako unaachana naye. Mchungaji akwambia enda chukua leo utoe pesa unafanya. It is not right. It's not biblical. It is demonic. And unapata hiyo unasema kwamba Paul akasema kuna watu walijileta kwa hii huduma. Sio Mungu aliwaita. Ni njaa iliwaleta. Wengine wamekuja kwa sababu ya njaa tu. Sio Mungu amewaita. No pastor deserves to be worshipped. Yes. No pastor deserves anybody to kneel at their feet and feel like they are God. You only have God. Yes. Kwa sababu wewe mchungaji mwanadamu kama wewe tu. Mheshimu, heshimu mafuta, heshimu mtumishi wa Mungu, lakini abudu Mungu. Honor is not worship. So worship God, honor men. GIKUYU TV, Morori wa Mugikuyu.